Umeona sasa Uhuru ile kazi alitufanyia? Yeah. Sasa hata mlemavu anaweza endeza gari barabara sote. Hey. Uhuru aliweka barabara sote lami. Lakini huyu takataka anaitwa Cosmo Choy. Aku anaona kazi ya Uhuru. Cosmo Choy ni mtu bure kabisa. Niliona jana ukituziana. Niliona jana Cosmo Choy ukituziana. Mimi ndio Mike Makarina. Naweza hata jin drive. Na hata hapa naweza fanya ni wewe ujui. Sisi mahali walemavu wale wamepata. Na walemavu ndio wanajua hiyo kazi unasema ziwezi. Wewe nipe mtu wako. Ye ndio atakuletea shukrani. Lakini Cosmo Choy Cosmo Choy kutoka US. Cosmo Choy unasema ndani kabisa, kuja nikuweke ndani kabisa. Niliona njana ukitaka kulia. Mbona unataka kulia? Mbona Cosmo Choy unataka kulia na ni ukweli nakwambia. Mimi ile ya watoto unaniambia mimi watoto wangu nilipeleka bibi mpaka maternity. Mimi nakaa na yeye naona mimba inaenda mpaka napewa mtoto, mpaka nikapewa certificate za watoto wangu. Watoto wangu wote wale nalewa wanaitwa Mike Motembei Kimbudha. Hiyo sikatai. Na ni watoto wangu au najua ni watoto wangu. Lakini hii nyingine yule anaweza jua kama mtoto si wangu ni mama. Hata mimi baba yangu ajui mimi ni wa nani. Yule anajua mtoto ni wa nani ni mama. Lakini vile naonanga watoto wangu hapa tunafanana wapi. Kwa hivyo hiyo sio matuzi. Kusema mama amepata watoto na mtu mwingine hata akipata. Bora mtoto ambaye certificate inasoma Mike Makarina. Mimi hiyo nyingine sitaki kujua. Lakini mambo ya mguu ya tatu iko sawa bwana. Iko sawa haki ya Mungu. Iko strong kwanza inaweza enda 10 hours. Hata hii yako unakaa ukizivu unakaa na mama wazee. Kama si vile wako ni mzee ningekwambia unipe. Nikikaa na yeye kama hana mimba wiki tatu nikulipe. Lakini juu wako ni mzee sitaki mnogo wewe unateseka huko. Ile kitu nilikuwa nakwambia hii matuzi yako ndio nataka ukomese. Na sikupembelezi. Na nataka kuambia watu wale wa kwa Amerika huyo mtu simpembelezi. Na niambia mandriver wote wa trela. Poleni sana mandriver wetu. Wale wanaishi Amerika akina Karote, akina kuna mandriver grupu ya mandriver. Wamenipigia na wamenipea list yao. Nataka kuambia Cosmo Choy, hauko kwa list ya mandriver wale wanakaa Amerika. Kuna watu watoto wetu wa kutoka Kisumu, kuna watoto wetu wa kutoka Eldoret, kuna watoto wetu wa kutoka Meru, Kikuyu, Mombasa, wamenitumia list ya mandriver. Wananialika Amerika. Na aliko gumbe hata driver wote. Gumbe hata wewe si driver. Wazi manjo inakuchaka juu sasa. Sasa nimegundua mambo yako mingi sana. Wewe ni mtu ovyo kabisa. Ovyo kabisa. Mtu bora kabisa. Mandriver wameniambia wananialika mandriver wa trela. Sile zinafanya kazi Amerika. Wananiambia wewe kama wewe ni driver mwenzao. Hizo picha wamenitumia na wewe onyeshana picha yako ukiwa unamwaga mzigo, ukiwa na ile makaratasi unaandika naye mzigo, wao ni mandriver na wananialika. Na wameniambia niambie rais wa Kenya. Wao wanaheshimu wa Kenya na hawawezi tuziana kama huyu mtu. Na wakaniambia asante Mike. Kuelezea huyu mtu wazi wazi. Lakini mahali Mike umekozea ni kusema ni mandriver. Yule si driver na nimeambiwa ninalipiwa ticket. Nalipiwa mahali ya kukaa, nalipiwa niende niongeleze wale watu. Wale mandriver wa kwa Amerika ndio wanionyeze uzuri wa kuwa driver huko na wao si kama wewe. Kwa hivyo wewe Cosmo Choy, kazi yako ni gani Amerika? Aswa. Kwa sababu uliniambia wewe ni driver na mandriver wamekukataa. Kazi yako ni gani? Ni hiyo hiyo ya soga ama kuosha vyombo? Ama kuosha vyombo ya mama wazee? Ama wewe uko na mahali unaendanga kwa mama wazee kufanya kazi? Kwa sababu kila siku ukiongea wakati unatuzi Makarina, wakati unatuzi wa King wa Meru. Wezi tuzi King wa Meru ni kuwate. Na kuonanga hata gari ikiwa parking uko na mberot. Si mtu unaongeanga ukisimama unatoa mberot. Kwa li gari unapiganga naye picha inakuanga car wash. Endeza gari hivi na uonyeza watu unaenda wapi. Ebu mulikia huyu fala one barabara za Kenya. Wacha kundanzi. Wacha kundanzi.
Owacha kutanzi ukitikiza nyuma ya kinama kama mama nogo. Juhu hiyo ndiyo unauza huko. Angamia vile kuko. Uhuru alifanya kazi na hata Ruto atukupigi Ruto. Wacha tungoje tuone kazi yake. Lakini na wewe Ruto, wacha kukaa na watu ovyo. Hata president na unaibisha wa Kenya. Unakaa na mtu hata watu ngambo. Wanasema si driver, hajulikani kazi zake. Ni mtu tu hivi hivi, ana kwa kulala. Huyu mtu ameolewa na mama wase. Oi, Cosmo Choy, kumbe wewe ni bure kabisa. Mandriver wamekukataa. Next month, niko huko na US. Nalipiwa ticket na mandriver. Ile grupu ya mandriver wao wako na chama yao. Wameniambia useme wewe ni wa chama gani? Kwa sababu hawakujui na wanaheshimu mlemavu ambaye amejikakamua kama Makarina. Wanataka niende niwaongeleze kwa sababu kuna mandriver wenzetu. Na wale wengine mwenzao walipata accident na hizo maturela. Wanataka niwaeleze huko Amerika. Mtu akipata ulemavu Kenya, kwa nini walemavu Kenya wanasaidika? Hapo faida itakuwa kwa president. Njoo naenda kuelezea mambo ya serikali na nimelipiwa na mandriver. Wale wanafanya kazi Amerika. Cosmo Choy, sio driver. Wakenya mtaelewa. Hata nyinyi mko na watu Amerika. Mungu mmoja uliseni. Cosmo Choy kazi yake ni gani? Juu amekataliwa yeye si driver. Na hiyo group wameniambia ni post na niweka majina yao wako over 200 na ni group yao. Wamekataa. Mandriver wamekataa wanasema huyu si driver wao. Hakuna driver ako na wakati. Umechoka vile driver wameniambia hizi gari zetu. Hizi turela tunakuja tunachoka. Huyu ni mtu wa kuoza hata choo huyu kwa mama mzee huyo. Huyu mtu wa kuoza choo huyu. Na nataka kukuambia watoto wangu na wajua juu ya birth certificate hiyo nyingine sijui. Na naona tunafanana na wao. Na mimi hata mimi sijui mimi ni wanani, mama ndiye anajua mimi ni wanani. Kwa hivyo hiyo kututisha mimi nimeanza na mtoto wangu kutoka pale hospitali mpaka mwisho na namlea na wanasoma. Na hiyo tunasomeza watoto international school. Usituone hivi. Watoto wake wamesoma kuliko wa Raila na wewe. Unasema watoto wako wamesoma kuliko wa Raila, sijui kuliko wa Ruto, si watoto wako bwana. Sema watoto wa mama yule unaoshanga huko. Sasa kukuja kutisha watu, madriver wamekukataa. Na nakuja huko next month. Kama wewe ni mwanaume wamekuambia ukaribie mahali wananiita. Nisema mshahara yake inalipa polisi kama sita. Ati mshahara yako inalipa polisi kama sita. Wewe mwenyewe hauna kitu. Mama yako anatezeka miaka tatu mpaka anafariki. Watu wanaenda wanachukua mama wanashika hujakuja. Kwani wewe uko na pesa gani ya kulipa askari ya Kenya ama na mwalimu? Na uwezi pata pesa ya kwenda kushika mama yako mjinga wewe. Na huyu Wakenya naambia huyu mtu nachaka juu nimekuja kugundua. Epu, hao mandriver wa Amerika wamefanya nikakudharau sana. Kumbe wewe ni hiyo kimdomo na mwili tu. Ama wewe unafanya kazi ya wewe. Nataka Wakenya wachunguze huyu mtu si driver amekataliwa. Na unaona mama alifariki kimtu akijakuja siku ile kilikuja kinakuja kulialia hapa. Alafu kulia kwako. Yule kijana alifanya kanyumba renovation juu ya matanga, siku ya matanga ya mama yako. Hata huyo kijana hujamlipa. Vitu huyo kijana alichukua kwa muhindi. Mtoto wako mwenyewe, ni mimi nakataa leo. Ako hapa kwa gari. Ni mimi sitaki anaweza ongea kwa hii media. Lakini juu ni mtoto nataka kusaidia. Juu mimi niko na roho ya utu. Na Mungu amenipea mali nisaidie wale naweza. Sitaonyezana familia yako. Sitaonyezana bibi yako mbele ya kamera, lakini nataka Wakenya wachunguze. Wajue wewe ni mtu bure, ni mtu wa matuzi, na hata ujulikani unafanya nini Amerika. Amerika tuambi unafanya nini. Kwa sababu Wakenya mko na intelligent, wachana na Makarina. Hebu ulizeni huyu mtu amekataliwa na mandriver wote. Chama ile ya mandriver wa Kenya wote wale wanakaa Amerika, wananialika. Wamesema si driver. Nyinyi mko na watu wengi wanakaa Amerika. Ama ni houseboy. Ni naomba wa Kenya. Simchunguze huyu mtu mniambie ni nani. Njoo hata vile kinaongeanga maongeo ya mdomo. Unaona ni illiterate. Mimi ndio chama ni wa my illiterate sawa. Na hata mimi naweza ongea kuliko yeye. Lakini yeye hana kazi. Hana gari kama hii, hana nyumba. Mtu anauliza Makarina kama ako na nyumba, hiyo ni swali. Unaweza uliza mimi maswali ya nyumba.
Wewe ni nini wewe? Sasa ile kitu nataka kuambia Cosmo Choy. Uliacha msasi baba ako hai. Usingoje naye afariki ndio ukuje ulia wa Kenya wakuchangie. Saa hii hakuna Mkenya atakuchangia. Juu nimesawaambia wewe ni mkora, politician wote. Na politician yoyote Cosmo Choy yule utatuzi. Tutakuwa tunakukujia Amerika hapo unachunga mama wazee. Tunakuweka ndani. Unakuja ukiwa kwa mbuti takataka na unafungwa. Na niambia watu msiogope huyu ni maskini hata mbona hawezi jilipia. Huyu hana kitu. Kitu hana. Hana. Eh. Acha wale wa makubwa. Huyu ni mlemavu ana drive takataka. Kwani unafikiri hii ina nguvu kama mikono iko na nguvu? Hapa, hapa, hapa. Hata naenda kuluzi wewe juu yako unogo. Eh, nani gym sai? Na nashukuru sana na heshima wa wale mavu wenzangu, na heshima wa kina Zakok, na heshima wa kina Mwaora, tushikaneni pamoja. Tuinua wale mavu aache kutishwa na watu hawana kitu. Asanteni na wale wengine wote wale mavu ambao kina Mwangi, wale mavu wote wamejitokeza mstari wa mbele kupigania wale mavu na tufanye kazi. Na tunaheshimu muamuzi wa mtu yeyote kama ni Kawera mnapigania. Kawera unaona mtoto wa mtoto ya bwana yake. Anachangiwa hata mimi nimemchangia. Kwa hivyo wewe Cosmo Choy hauna aibu. Ukitumiwa ka 20,000 ndio inafanya utuziane. Unatuzi mpaka mtoto. Yule mtoto anasema baba yake hakumlipia. Na Kawera hana aibu anajiita bishop. Alipi yule mtoto school fees. Alafu kimuntu huko kinaenda kupiga mdomo yuwezi. Hey Kawera ana watu. Kawera ana watu gani? Si ni kama wewe wasimu mtu kichwa maji unaenda kukaa na mama wazee huko. Enda Kisii kwenu. Kisii wenyewe wananialika. Na aliko Kisii kwenu, naenda Harambe Kisii kwenu. Na ndio hiyo Makarina ni dongila. Nitatoa 500,000. Kwa hiyo serehe hapo kwenu. Hiyo ni mshahara yako ya mwaka mzima kuoza hao mama wazee. Unakaa ukizumbuana na mama wazee. Na huyo mama mzee usipochunga atakuvia kwa mikono. Kimtu kina nguvu, akiwezi fanya kazi, ni kutusiana, kuzunguka huko. Hata mandriver wamekukataa. Hebu sikia sasa watu wa Kisii wananiita kwenu. Nikafanya mchango. Juu wamezaa gundua huyu mlemavu ako na kakitu. Na wakagundua wewe ni mdomo tu. Na hata baba yako nimesema aletwe. Nitamwachia pesa ya kukula na kunywa juu ni mzazi. Alizaa mtu mjinga. Hata bibi yako nitampea. Tapea bibi yule uliacha hapa Kenya anahangaika ukae na mama wazee. Na nimweke kando hata onekane na kamera. Kijana yako ananipigia nitakaa na yeye chini. Wewe endelea kulea watoto wa mama wazee wale wako huko wazungu unaonyezana ukisema ni wako. Siku moja tupigie picha utuonyeze hiyo watoto. Ndogo, kwenda huko. Lakini watoto na waheshimu kwa sababu hawajui wewe ni mtu ovyo. Tukutane siku ile unataka. Kwenda huko.